Tarehe 15 mwezi ni wa Juni mwaka 2024, raundi ya 32 ligi kuu taifa Kenya, uwanja Police Sacco ni KCB dhidi ya Posta Rangers. Timu zote mbili zinakuja hapa na mabadiliko kadhaa kutoka kwa michezo iliyopita. Gabriel Andika anapewa jukumu la kukaa michumani zaidi ya Faruk Shikalo, Kevin Okuma, Harith Mungai, Harith Makale Wesonga, lakini James Mazembe na Eric Otieno wanapewa jukumu la kuweza kuyatafuta magoli. Anakuja hapa Kelvin Opio, pia anawekwa nje John Jao, lakini Peter Nganga, Tiongo Ivan Ocheng na Fosin Ojiambo bado anasimama. Jackson Mashara anawekwa kwenye kikosi cha kwanza, Patrick Otieno anamweka Benji Felix Oluoch, lakini mwamuzi hapa Edward Karia akahakikisha kwamba anaongoza wachezaji wa pande zote mbili, nyekundu ikiwa ni Posta Rangers, alafu rangi ya buluu nyeupe, vile vile kuna rangi ya kijani kibichi kwa upande wa vijana wa KCB. Kibuyu kikalia na nafasi ya kwanza kabisa ikiwa ni mpira wa kurushwa hapa, mlinda mlango akaja kuokoa, lakini shuti la mbali la moja kwa moja lake Shadrack Simiyu akaliokoa mlinda mlango Kelvin Opio. Ndiyo, hapa alikwenda chini na akayari kunyanyuka Opio, wakati Shadrack Simiyu na anapiga dude la mbali kabisa kutoka yadi 18, na kama si uimara kabisa wa Opio tungekuwa nasema mambo mengine. Kalibo Lilo akacheza vizuri kabisa, kamaona Shami mwenye Kibwana yupo, lakini akaamua kuweza kuingia mwenyewe, lakini mwisho siku Shami mwenye Kibwana akawa katika sehemu nzuri, lakini hapo unafaa kuweza kumpongeza moja kwa moja mlinda mlango Gabriel Andika ambaye anawatenganisha hapa vijana wa Posta Rangers na goli la moja kwa moja. Ndio, na ni imara wake Gabriel Andika hapa, tayari kuandika na kutoa kabisa. Angalia, wakaianza tena hapa kona fupi, kona fupi kaanza, lakini kichwa chake hapa mchezaji huyu mwite Faustin Ojiambo moja kwa moja hakingemsumbua Gabriel Andika, lakini ukiangalia kwa labda ule mpira uliweza kumgonga mchezaji wa KCB kama sijakosea, zungumzia Francis Oduro kutoka nje. Angalia tukio jingine ambalo lilikuja moja kwa moja baada ya kipindi cha pili kuanza, mchezaji mwite Oliver Maloba nafasi yake iweka nzuri, Felix Oluoch akashindwa kuweza kuunganisha ule mpira. Ndio ndo wameingia wote nguvu mpya, Maloba na Felix Oluoch katika harakati ya kusaka saka kuwinda goli la kwanza kabisa hapa, akawa tena yuko kwenye ubora wake kabisa, jezi namba 2 mbele mgongoni Gabriel Andika. Bado ikawa ni kuweza kuyatafuta magoli upande wa ya Kalois akaisokomeza vizuri, kichwa Patrick Otieno ovyo ovyo, ilikuwa nafasi hii, nafasi nzuri na kazi nzito ambayo ameifanya, alihudumu kama nahodha awali kabla nahodha mwenyewe kuingia Musa Caleb Olilo, na hapa katika kuunganisha kabisa kusaka goli Otieno Patrick, ngome ikakuwa imemzidi maarifa, na hapa ndo moja ikatamatika ngoma hiyo bila bi. Hello Sports i Family, we have been nominated in the Digital Creators Awards.